Tunahusunika siku ya leo kwa hii habari yenye imetokezea kwa kupoteza kijana mwenzangu ambaye alikuwa anatia bidii sana. Mimi najua huyu huyu familia tunatoka na hao nyumbani huko nyumbani sikawe. So we are so sad. Kama vijana we are so sad. And we are requesting the security fraternity in Kericho County. Yes. The security in this county is becoming worse. Tungependa kuuliza wale watu wa security wakaribie sisi na waweze wakotulinda ili tuweze tusipate maafa kama haya. Tuko na huzuni sana kama jirani na kama kiongozi wa Melith, na nasema tunakemea hiyo mauaji katika jina la Yesu.